Na isiwe, leo sasa naona kila moja. Siku hizi unajua, najua lazima mtu, hata nyinyi ambao wengi wenu si nyinyi mnaambia watu na ndio mnaweka kura pale. Si lazima mjue historia zetu. Kama nimeanza kama juzi ndio nimeshikwa na mambo ya kusema mambo ya Mungu, mnajua hiyo pia. Kwa sababu iko inajua mnajua tu. Sasa hizi kila mtu sasa ameanza kuongea mambo ya Mungu. Hata tumeona sasa kila mtu anaenda kanisani. Na hapo mbeleni nyinyi si mnajua? Kwani si hii ni wazi? Na sisemi mimi sijasema, unajua ni Wakenya watahamua tu. Mnatujua. Wale wameanza juzi si vibaya, si hata kulikuwa na Saul. So sio vibaya, sisemi ni vibaya, kwa sababu sisi tungetaka wote waje wamuelewe na wamfahamu Mungu, si ndio? Yeah? So we are just saying, lakini pia historia yako lazima watu waichunguze.